vipi naitwa E Black AB. Na leo by the way nimeamua tu piga piga maraundi. Kuna jamaa wanamkutaga kila saa anakula kwa kibanda, akona pesa, akona kila saa breakfast kwa kibanda, lunch analetewa food place na manze anaitwa TY mwenyewe producer mkali sana mambo bro. Ah fresh sana bro. Umeoa hautaoa. Sio kwa maana hiyo. Unajua kuna wimbo fulani nilisikiza mahali nikipita. Eh. Hata alinisalia alikuja kwa nikasikia akiimba ni binadamu wamekuwa sumu. So ndio wanawake sikizi bro wamekuwa sumu bwana. So sitaki kukupa mapema. Okay, napenda mali yangu. Ngoja, ngoja binadamu wamekuwa sumu. Sio kwa point yako na wako wamekuwa sumu. Exactly. Respect to God, okay, man. This move, the experience, the last part of my kid will find out something. Ah! How what? I think only the skill of an open experience. Me, bad dude. I don't know why. Who's it to make me like that? You need to make me tear. See why you only have a generation, bro. Generation. See, you know, there. Stand in my jersey, you talk to me like a camera band. At least, Nataka fans were to check your pilot when I told her, ah, we'll produce a TY. One of the biggest producers. Urona, reason yake ya kutoa ni nini? Kama unapanga kuoa lini? Sasa ndio mimi, mimi tunapanga kuoa kwa ndio kama hadi kwa sababu inaonekana nikilia mbele ya watu jamii. Jamii, je, huo ni mbona? Sasa tafadhali tukaribia bila kwangu hivyo nitakuja kuoa in future. So, when I grow up. Yeah. Sasa hiyo story ya siku ndio hata pia mimi nimeshtua kiasi. Point ya kwanza ile una feel like inaweza fanya ama point kuli wewe unajua umekutana na vijana wengi ambao ukiuliza labda mtu anapanga kuwa nini ako na reason zake. So kwa zile kusikiza moja mbili tatu za vijana ya kwanza ilikuwa gani? Unajua kwanza majukumu sikuzi bana. Unajua YouTube ni kwa mbaya sana kwa majukumu ya kadhalika. Kuna bottom up bro uchumi na tafu. Yeah, so actually hata nilikuwa tumefurahia sisi mabaje ndio kwa prayer kwa saizi tukawa tumaini ya automap tutaona ikifanya kazi. I think tutakuwa na mabibi. So kitu ya kwanza ile wewe unaona ni kama ina take time kwa labda kuoa ama vijana wenzako ni majukumu si ndio? Sasa mimi by the way si ni majukumu, mimi nilipigwa katika development bro. So for now bado natulia kwanza nijirecollect. Alidua nishone nishone hati yangu. Rona. Yeah, but then ladies. Roho yangu imevujika. Kama unajua tafadhali. Kama unajua tena ni kwa nini tafadhali. Yeah. Hiyo character development. Jiwa mimi nataka kujua nini. Acha. Niliongea na mtu jana akaniambia wanaogo siku hizi wengi labda wana tena hela unapata. Na wao alafu nikamwambia yeah, inaweza kuwa pia ni sababu. Sina idea, unajua mimi by default nitakuwa na hela. So sijui kama wanalipendeanga hela kiona. So sijui kama ulichapa na mimi hakuna mwanamke mwenye sofa amenionyesha na ananiambia hela mimi. Yeah. Oh, anyway, I thought ni mapenzi. Nika realize haikuwa mapenzi. So bado sijui. Lakini mimi nilikuwa napendewa. Yeah. So sijui ni hela akakuacha sababu ya nilikuwa kwa sumu. Binadamu kageuka sumu. Kivipi? Hiyo sumu iligeuka vipi? Mambo mengi wewe achana nayo. Jana wewe moja ya tangia. Mbele za dia. Ningoje tangia. Sasa kuna miaka ngapi? Hapo kwa miaka ambapo nina kumari mbele. Wewe ni katati. Hapo katati bado. Oh. Hapo katati bado lakini sio inaweza kuwa nauliza mtoto utaoa nini? Si ndio? Inadepend on your mtoto then ulikuwa kwa wrong relationship labda ukapigwa hiyo character development na labda huko unajua umuhimu wa kuwa na mwanamke hiyo time. So tunaweza kuwa tunaingilia mwanamke bro unajua since kubaliana na wewe wala siwezi kuupinga manake mimi ile kitu ambayo mapenzi yamenifanyia I surrender. Ulikuwa kwa serious relationship ama mume hawa sio kwa sio kwa basi very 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 I thought it was a serious relationship yeah. But now sina sijui ilikuwa nini
kile kitu mapenzi imerejesha. Fizi life ilikuwa ni mimi niko nakwambia nimesurrender, siwezi tingana tena na mapenzi. Yeah. Kile jina lake ikuwe. But kuna time itafika ujas. Tawa sio. Yeah, lazima. Huyo anaitwa TY alipigwa character development, but atajueleza ni development gani. Unaona kuna developments kadhaa. Unaamka unakuta mtu na mchumba wako, unaamka unaachwa sababu hauna ndevu. Okay, but the main thing, main thing ni I think naweza sema I was in a wrong relationship. Need to give, I got tricked. Unaona? Oh. Yeah, nika trust mtu kumbe the main. Maybe alikuwa na target, so nilitukiwa nikaingia hiyo mambo mbaya sana. Unajua kuna safe lining kijaka inasemanga arundu dako claim. Kila mjaka mwenye anasikiza pale anajua inaitwa arundu dako claim. Hiyo inamaanisha rungu ya mwanamke uzi hapa. Akikurusha na wewe rakuwekelea lazima ije. Sasa mimi ile rungu nilirusha bro, niligonga mbaya. Unaona? Yeah, so mimi niliamini kila kitu, nikajua tuko sawa bana, nikamwaminia. Unaona? Nikajua mimi sasa hii chapter nimefunga, ndio nimepata mke bro. Sasa nilikuwa na trust kabisa. Then rungu ile rungu yeye alirusha bro. Niwekelea rasuto mimi, so ajua leo aisalenda. Ah, mpenzi mtazama, yani unasikia TY rungu ilimpata, yani ako na experience fulani kali ambayo inamfanya anasema ah, wacha nifikirie kwanza, maybe siku moja toa. Naitwa A Black.